Jana tumeona mkutano ya Maumau. Tumeona Wakikuyu wazee wa Maumau original wamekuwa na mkutano yao pale Langata. Na sikuona kijana wa Maumau mwenyewe. Lakini niliona Maumau mwenyewe kwa jina Raila Odinga miongoni mwao. Au sio? Ama ni mimi tu niliona? Niliona. Simuliona? Jana Maumau wamekuwa na mkutano Langata. Na sikuona kijana wa Maumau mwenyewe Riggy Gachagua. Bali niliona shujaa mwenyewe kwa jina chairman. Bwana Maina Njenga. Au ndio? Ndio. Kwa hivyo Bwana Riggy Gachagua, you can lie to some people sometime, but you cannot lie to all the people all the time. Wamejitokeza Maumau wenyewe na wamejitenga. Mbivu imejitenga na mbichi. Bwana Riggy Gachagua, ukweli imepatikana na ukweli imetokea. Tunatafuta kingpin wa Mount Kenya ambaye tutaungana na yeye 2027 kumngatua Ruto na wewe Bwana Gachagua. Bwana Gachagua, ukweli imejitokeza. Baba yako tumemjua ni nani, mama yako tumemjua ni nani, na yule ambaye alishikanisha mama yako na baba yako pia tumemjua ni nani. Vijana Wagwan, vijana Wolan, vijana Awo, tutaboe siri tusitoboe. Tunakujua. Mbunge wa pili wa Madhira, hiyo ni 1969, alikuwa anaitwa Bwana David Kunguru. No, Davidson Kunguru. Chief campaigner wa Davidson Kunguru alikuwa anaitwa ni mrembo, alikuwa anaitwa Marita. Na kweli alikuwa mrembo. Hapo hatuwezi kataa, alikuwa kitu, alikuwa kitu. Mara kwa mara Bwana Davidson Kunguru alikuwa anatembelea Moi. Na alipokuwa anatembelea Moi, alikuwa anaenda na Marita. Naye Moi kweli unajua hata paka mzee kunywa maziwa. Akaona hii mali ni safi bwana. Hii mali ni safi. Bwana Kunguru, hii kitu lazima unaniachia bwana. Hivyo hivyo Moi ni nani? Akapanda mti pale. Umesikia Ruto ametuambia siku ya Jumatatu, what is it called? Jumatatu ni siku ya kupanda mti. Na kweli sisi ile mti tutapanda, si mnajua ni gani? Ile mti tutapanda hiyo siku, si mnajua ni gani? Kwa sababu si mnaona weather venye iko. Hiyo mti ndio Moi alipanda. Hiyo mti ndio Moi alipanda wapi? Kwa yule mama Marita, ama ukipenda Martha Gachagua. Na yule mama alikuwa ni Meru, hakuwa Mkikuyu. Gachagua baada ya miezi 9 akafanya nini? Akazaliwa. Baada ya miezi 9 Gachagua akafanya nini? Akazaliwa. Tunakujua. Gachagua, wewe ni Mmeru, hata sio Mkikuyu. Gachagua, wewe ni Mnandi. Na Kiafrika tunajua mtoto ni wa baba, sio wa mama. Bwana Gachagua, ukitaka kuwa kingpin, enda ukue kingpin wa Nandi. Enda ukue kingpin wa Kalenjin. Uwezi kuwa kingpin wa Mount Kenya. Niambie, mbona jana hukuwa kwa mkutano ya Maumau wenyewe? Maumau veterans, their grandchildren, their children, ulikuwa wapi? Mbona ni Maina Njenga, shujaa kamilifu wa Mount Kenya, ndiye alikuwa pale? Mbona ni Raila Odinga, shujaa mwingine, ndiye alikuwa pale? Bwana Riggy Gachagua, December 31 tupatane Nyeri. Na sisi wana Jakaranda pia utatuona pale Nyeri. Tunaenda kupatia kingship ya Mount Kenya, kumwapisha chairman wenyewe Bwana Maina Njenga. Vijana Wagwan, Wagwan, Wakikuyu Wolan, Wolan, Wakikuyu Awo, Awo. Aya.